Cha kwanza cha msingi kuliko yote ni lazima watu wafahamu kajitambulisha yeye rasmi ni timu gani. Kasema yeye ni timu Kibwana. Mimi sijasema timu gani. Kwa maana kama timu Kibwana maana yake mimi timu ya ushindi. Na mwaka juzi vipigo vilikuwa vinaendelea. Na mwaka huu vipigo vitaendelea. Lakini cha msingi kuliko yote, taasisi ya GSM wamezungumza mambo ambayo yanaenda kugusa jamii yetu kwa ujumla. La kwanza, wamegusa sekta muhimu, moyo wa taifa. Wamezungumza kuhusu elimu. Wamesema watajenga vyoo 4, lakini choo kimoja vinakuwa na matundu 12. Tafsiri ya haraka ni nini? Ukimwona Kibwana alivyovaa ni mwanafunzi, kwa maana yake Kibwana anaenda kuguswa katika sekta hiyo, kwa sababu anaenda kusaidia elimu, na Kibwana ukimwona ni kama mwanafunzi. Lakini la pili, sekta imezungumza mwaka huu, GSM wamezungumza kuwa wataenda kugusa wakina mama mmantilie. Sisi ambao tumepata bahati ya kuzaliwa na watoto mmantilie, kwa mama yetu wanaenda kukombolewa kupitia GSM Foundation. Watu wasiopungua zaidi ya 500 watapewa vifaa, watapewa mitaji. Ni tafsiri ya haraka kuwa wanaenda kukomboa kundi kubwa la kina mama kuondokana na limbo maskini ambalo GSM wanaenda kutoa hizo fedha. Mwaka jana kwenye tamasha hili tulitoa kuwasaidia watu bima za afya, na miongoni ambao wanufaika ni wazee wakina Kisugu, nao ni miongoni ambao mwaka jana tuliwagusa. Ni tafsiri kuwa wape tabasamu linagusa kila sekta. Hiyo maana yake ndio maana ya tabasamu. Lakini jambo kubwa kuliko lote, tumezungumza mwaka huu madaftari pamoja na vyoo, lakini nimwambie Kibwana, ni dhambi kubwa sana katika maisha ya kawaida ya kibinadamu kumnyang'anya mtu mkate wake. Hiyo ni dhambi kubwa kuliko dhambi yoyote. Lakini kulingana na wape tabasamu kwa standard ambayo tumeweka, ni lazima tutafute watu wenye nguvu wakubwa na umri, kazi na umri. Haiwezekani almost miaka 3 unaenda na mtu mzee kwenye usemaji, alafu kategemea upate matokeo. Never, hawezi kupata matokeo. Ni mbaya kugusa mkate wa Kisugu, lakini ni mbaya zaidi kuendeleza kufungwa kwa sababu una timu ya wazee. Relax. Mimi mzee. Tumezungumza katika hiyo, lakini amezungumza kuhusu kaka yangu, kuhusu Job. Amemsifia sana. Na nyie waandishi mashahidi, hizo sifa sio za bure. Angalia maneno yake. Mwangalie kabla ya leo, miezi 4 iliyopita, miwani inafanana. Kwa maana yake wape tabasamu, imeenda kumpa tabasamu hata Kisugu ameweza kupata miwani mpya. Pige makofi kwa Dickson Job. Sasa kwa kiujumla tumezungumza kuhusu mambo ya msingi, lakini yote kwa yote tunaenda kukamilisha na mchezo. Na namwambia captain, msimu huu tuje kitofauti kidogo. Tulete mashine kwa kweli. Kuna mchezaji wa mkopo wa Wydad Casablanca anacheza hapa ligi kuu Tanzania bara. Inabidi tumlete hata kwenye timu yetu, kwa sababu ili uweze kujua kama unapata yule mchezaji wa mkopo anacheza pale mbele, alafu namchukua yule mchezaji ambaye anashindana na Lembele kule ligi 1 namba 9 namba 10. Bwana msimu huu maji ataitamba. Kwa kifupi, shukrani. Leo tunaingia makubaliano. Hapa kuna watu wawili tofauti. Kuna influencer Kisugu na kuna balozi Mwalimu Yanga. Ni standard ambayo tumejiwekea. Yaani kuna influencer alafu kuna balozi. Influencer ni Kisugu, balozi ni Mwalimu Yanga. Huyu hana tofauti na wale wengine wale. Wakina nani sijui, wakina Kulu wasi wakina nani wale.
ndio standard ambayo imewekewa. Balozi wawape tabasamu ni Mwalimu Yanga, lakini lazima tuwakumbushe makampuni